So sawo nbade ezo kwagala kutangaza ensi ne gwanga limenye. Sometimes ole bintu ebibeerawo munsi amuna weza ati gana nga tegiwe ya kumanga. Muganda wangono umula wa wanina kwenye kwenye kwenye. Yabada gendo kusa kukunika ni kwa mwifu na mwaka kwenye. Nse kumula wa wanina kwa pange chintu chintu. Yantu ukira bamuita kinzali. Kinzali avera kugadia chintu. Nando kila mochi kutona, bawa chizio na kwa kundi na kuto fa, kuto kila, kuto kila uri ya peini yana. So, baadhi ni wakupu atanga, wakupu atabaini ni sio wakupu, na wakupu sawa uri ya peini. Ni wakupola, ni wakupose, ni wakupu chali na wakupu sawa ni wakupu shule. Kama lo kusule ni wakupu jani yokuwa, kama ni wakupu shule, ni wakupu wala mbuga yoyana, ni wakupu atiki ni tini tini na tini na tini na tini mama. So zoku wati duwa ni. Madde buli wa kuba bansuje ku milioni. Ne wa jwa pale. Ya ne mitwali e alakati saka funa. Eni ya de. Milioni. Soma ya kujwa ku pagano ya badata ambula ya tabandi simani na mato cha na sikwa ko. Nasho. Kupela ni namba gani sio ndio. Ni ya tu siwa ko si government si alipo saka. Yapo ni watu wengi. Most